ناكو نصح ولا تكيكا ناكو ما جاز زمن نفاس نفاسي يومي أناكو بلقشة أكونا أجلك بلقشة تاورتي أجلك باكو كف لكني لازم نفكيا أجلك متنجدسة usijinunulia upanga wa kuhukumu wenzako kwa sababu umefika vipi aliamwaje jambo aliamwaje Tumebeba shida mingi zenye sisi tunajiletea wenyewe. Wenyewe. Ndio bonge
hakuna siku hiyo utajigana na Mungu. Watu wote wa Israeli kisoma nazo inasema hawa jamaa walijenga mnara karibu fikia nani? Mungu. Mungu akaona hawa jamaa wakimalizia mshirini mnara. Sita waongelesha wanisikie. Wanisikie. Promotion yote chini. Yes. Akawatawanyisha katika kukasa wasielewa. Jambo wote? Jambo. Wewe choma. Yeye. Leo cha Roma takatifu. Yeye. Daktari alwalaka. Atia shingwa. Kwa ajili ya Kristo, maana ni wapo dhaifu,
ndipo niliko na nguvu. Mlembe tongani? Mlembe! Mlembe tongani? Mlembe! Nitakisikia tapo. Nitakisikia shida. Nitakisikia matukano. Nitakisikia matatizo yote. Kwa sababu nilipo taifa. Hapo ndipo niliko na nguvu. Na nguvu! Mlembe tongani? Mlembe! Jambo! Lembe tongani! Lembe! Lembe kwenyeka!
Na Yesu Bwana, na ninyi ndugu na
Lakini,
Tauti alikuja akawa jambo kinachokufanyika. Akaenda kusimama kwa makaburi ya wazee wenye haki. Familia zile zimesawa. Then my fight by that time. Usijinunulia upanga wa kuhukumu wenzako. Kwa sababu umefika vipi? Jambo moja. Jambo. We are still on the way. All of us. Lakini mtembea katika sheria na masharti. Yomkuna. Sana. Bila choma. Yende. Ukionywa, ukubali kwa hiyo. Yes. Bila choma nani? Yende. Bila choma nje. Yende. Usiweke jambo kwa mtomo yako ukionywa, unasema ameshinda yako. Shinde, amote.